in telephones. The deputy president wants to tell us that one a chest and order was who go visiake 1 hour and 22 minutes. I'm gonna put an impigia sim kumwambia wazungu wako kufisiako, and that is the second highest post on the land. You're the mama wa chinga you! Yes, sir! Anaenda kudanganya, anaenda kudanganya, msa amefiwa, familia yake na kwa matanga, and he wants us not to talk. Haya, wale wadui ya wanafuata, wanafuata ya mkwa Western.